anza sasa. Poa. Asiku umekiria wisa bongo bopo. Niko ndugu. Mbona kuna huko? Unakuja na Labda suti kazi kwa mshikaji. shukrani sana. Hapa na sasa pale. Kuna bomba hapa. Fanya vitu unaona kwa mwenyewe juu. Anashuti mwenyewe, afaa kipindi mwenyewe, apendeza mwenyewe. Nakubali mwanangu. Shukrani sana. Shukrani. Jembe sana. Tunashukuru tunapambana. Kazini yani jembe sana. So unaweza kupata magoli matatu sana kesho. Kwa sababu pia yeah. Nakuona. Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Mole TV, feel the difference.